subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na story zote za burudani. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana tena kwa mara ya pili nikitoa taarifa nyingine kuhusiana na ujio wa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi tunapozungumza muda wote atatua hapa ili kuja kuungana nasi wananchi wa mkoa wa Kagera katika jitihada za kuokoa ndege pamoja na watu waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Mpaka muda huu hali ya ulinzi na usalama ipo shwari katika eneo la tukio. Wananchi wa mkoa wa Kagera wametoa ushirikiano wa kutosha na wamekuwa tulivu na wasikivu sana. Nami niendelee kuwaasa kwamba tuendelee kuwa hivyo mpaka hapo tutakapoendelea kupata taarifa zingine. Jitihada zinazoendelea sasa ni jitihada za maokozi. Tumeendelea kutafuta vifaa mbalimbali na kwa teknolojia kubwa kutoka Mwanza, kutoka Geita kwa wenzetu wa GGM, lakini vile vile kutoka Kagera Sugar ambao pia wanatuletea mitambo ambayo inaweza kusaidia kuivuta ndege kutoka pale ilipo ili sasa pia tuweze kuokoa zaidi kwa vitu na watu waliokuwamo ndani ya ndege. Lakini mpaka sasa maokozi hayo tunaendelea nayo. Sasa status yanayokolewa kuwa yuko hai au amefariki au ameumia ataitoa in detail RMO, yani mganga mkuu wa mkoa. Na kwa mantiki hiyo naomba wape taarifa ninyi kuhusu watu ambao status ya watu waliowapokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Tuende mkuu. Hadi kufikia sasa ukoazi ambao unaendelea ni kwamba tumeweza kuwapokea ndugu zetu 26 wakiwa hai, wanaume 17, wanawake 9, lakini pia tumewapokea ndugu zetu 3 wakiwa wamefariki, wanaume 2, mwanamke 1. Uokoaji unaendelea. Kwa wale ambao wako hai, huduma zinaendelea kutolewa na zinaendelea kutolewa vizuri, hali zao zinaendelea vizuri, lakini kwa ujumla uokoaji unaendelea.